nchini umepokelewa leo asubuhi katika nyumba la Jogoo na kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli baada ya kushamiri kwenye Olimpiki ya Paris. Wanariadha hawa wakijumuisha mshindi mara mbili wa dhahabu Beatrice Chebet, Mary Morali ashinda shaba ya mita 800 na mwenzake Abraham Kibwot, Julius Yego na Emmanuel Wanyonyi aliyeshinda dhahabu ya mita 800 ya wanaume. Kufuatia kutamba kwao, Chebet na Kibwot wamepandishwa cheo hadi koplo. Kaimu inspekta jenerali pia amewahakikishia wana michezo hao kuwa idara hiyo itaendelea kuunga mkono sawa na kupambana na vita dhidi ya ulaji mhongo wakati wa kuwakilisha taifa kwa ushindani ulio safi. Thank you for athletics office for your support. Without you singekuwa hapa. Pia ningependa kusema asante pia kwa ile chance yenye mmetupea as athletes to go out, go and participate, because sisi tunafaa kuwa kazini kudumia wananchi kwa nje, but that chance yenye mumetupatia, we go and to our camps and train. So kitu yenye nataka kuambia tu, we will not disappoint you. It's a really good effort you've done to us. What I'll say, keep on keeping on, you train hard, and I'm so happy because it's a calling. It's a calling whereby you have to accept with the call and go out of your way by doing so, training and coming up with such a marvelous, sterling performance in the operation or in the Olympics that has just ended.